ng'ombe akivunjika mguu malishoni kujikokota zizini kusaidiwa. Kitabu Shaba Robert, no, kitabu kusadikika mwandishi Shaba Robert. Utangulizi. Kusadikika ni nchi ambayo kwako kwake kufikirika kwa mawazo tu. Nchi hiyo iko katikati ya mipaka sita. Kwa upande wa kaskazini imepakana na upepo wa kaskazi, na kwa upande wa kusini imepakana na upepo wa kusi. Mashariki imepakana na matrai, na magharibi mpaka wake ni upepo wa umande. Kwa kuwa nchi yenyewe inaelea katikati, imeelea katikati hewa kama wingu, zaidi ya kupakana na upepo nne hizo, ina mipaka mingine miwili. Mipaka miwili yenyewe ni hii. Kwa juu nchi hiyo imepakana na mbingu, na kwa chini imepakana na ardhi. Wanawake wote katika nchi hiyo huzaa watoto pacha. Hii ni habari na ajabu sana, lakini haionekani kuwa imepata kugusa ndoto za wazee. Wasimulizi bado kuisimulia, wala haijawashawishi wapima kuitia nchi hiyo katika ramani. Labda kukosekana kwa habari za nchi hiyo katika ndoto za wazee, katika masimulizi na katika ramani, utafanya udhuru wangu wa kusimulia hadithi yake kukubalika. Mwandishi wa kitabu hiki ni Shaba Robert. Sisi ambao ni Hefota, asasi ya kiraia inayotoa huduma za elimu kwa kompyuta na kubuni miradi, tunajaribu kudurusu au kupitia kitabu hiki na tuweze kujua fani na maudhui, ikiwezekana nafasi andishi iliyotumika humu, ili tuweze elimu huyu mwandishi anayotaka ifike kwa jamii, basi kupitia video hii clip iweze kufanya nini?